Welcome again. This is PNK TV. Mutitoti waku ni wakwa. Ni maneno ya uchungu sana ya famous Kikuyu gospel musician Sammy Irungu. Hii ni baada ya Sammy Irungu kuanikwa na whistleblower Mother Mwihaki Hinga siku ya jana. Mother Hinga ilimuanika vibaya sana wakati aliweka video yake ya Sammy Irungu akinyoa huko chini msitu. The reason au sababu kuu ya kuweka hii video yenye unaona kwa screen yako ni kwa sababu inasemekana Sammy Irungu alikuwa kwa bedsitter ambayo sio yake na mwanamke mwingine. Kwa hiyo video Sammy anasikika akisema datuita hado hamwe odoto korogoteka. Sasa Sammy Irungu amerespondi kwa uchungu sana kwa sababu ya kuharibiwa jina juu tu ya kunyoa msitu wake. Anasema amepoteza show mingi sana zenye alikuwa aende. Usisahau holiday imefika na huu wakati wasanii wanakuaga na demand sana. Lakini juu tu ya kunyoa msitu nani yake, anasema hiyo video imemcost sana. Amerespondi na kuambia Mother Hinga, onawe maudu mashio moru we kaga ado, onawe no ugeko. Aliweka hii video na kuambia Mother Hinga na kama watoria wao sio Mungu na hawawezi mjudge. And with the same measure they will judge him, they will also be judged. Menya nawe utoraga we kaga ado uru, odo usio no wakushokerera. Dukarigani rogu subscribe na kuhinya gegere nigatha video yothe twekira guko gukorwa wabere kwirorera. Thank you muno ndo wakwirorera tushamanie video niyo igame.